au si hata nyumba yao mimi aje anikae kwetu. Eh? Afanye. Wewe. Unafanya nini? Wewe? Niko tafuta vifaa vya kukolezea moto. Mwanga wewe. Mwanga wapi? Mme wangu. Awe nini? Nimekusikia. Niko nakutakia mema mume wangu. Nimekushuhudia. Hamna. Hem toka hapa, toka. Sina mwanamke kabisa hapa. Na kwa taarifa yako. Mume nitakuletea bibi yangu kesho.